Naam, habari ndugu zanguni, kwa majina naitwa Khalfan Mohamed, na kwenye video hii tutaenda moja kwa moja katika lengo ama kusudio la video hii. Kikubwa tu usisahau kulike na kushare pamoja na kusubscribe ili uweze kupata video zaidi zinazohusiana na mambo ya programming ama kompyuta kwa ujumla. Katika video hii tutaweza kuangalia kitu ambacho kinaitwa do while loop. Na do while loop hii tutaweza kuiangazia tu katika swala moja ama jingine. Kwa mfano ukiangalia hapo mbele yako utaona kuna neno ambalo limeandikwa enter the number of the month, na mtu alipoingiza namba 5 basi kompyuta ikamwambia mwezi ambao ni mwezi wa 5 basi unaitwa Mei, na kompyuta itamuuliza je, unahitaji kuendelea? Kama mtu anahitaji kuendelea basi aweze kubonyeza moja kuweza kuendelea, au namba yote ile kuweza kucancel application yako. Na ikatokea mtu akabonyeza moja, basi itamuuliza tena enter the number of the month ili kuweza kuendelea. Kwa hii hapa tutaona ni jinsi gani ambavyo utaweza kuimplement kitu kama hichi kwa kutumia do while loop. Ili kuweza kufanikisha jambo hilo, moja kabisa inabidi ufungue text editor ambao unaitumia kuweza kuandika programs ama codes za C. Kwa mfano mimi hapa natumia Dev C++ kuweza kuandaa ama kuandika programu hizi za programming. Kwa mfano hapa nitafungua hii Dev C++. Mara nyingi napendelea run as administrator, then bonyeza yes. Utaisubiri iweze kufunguka. Baada ya kufunguka text editor yako utaenda kwenye file. Baada ya file utaenda kwenye new. Baada ya kwenye new utaenda new source file, utabonyeza. Ukishabonyeza basi hapo ndipo utaweza kuandika codes zako. Cha kwanza kabla hujaendelea inatakiwa save file lako, save as. Then mimi nitalisave kwenye desktop na nitalipa jina ambalo linaitwa, tasema namba. Baada ya kuandika namba, hapa imekwambia save as type. Hapa pameandikwa C++ source files. Kwa nitabonyeza, utakuta hapa kuna file type as C source file. Kwa nitabonyeza C. Baada hapo nitabonyeza save. Baada ya kusave basi hapo ndipo nitakapoanza kuandika kodi zangu. Nitaanza na neno ambalo linaitwa hash then include. Baada ya include tunasema studio standard output input header files. Baada hapo tunaandika int main, na kama tunavyoelewa int main ndio kwanza kabisa. Kwa hii int main function hapa ndipo programu yako inapoanza kufanyiwa execution. Kwa hii ndio syntax ya C program yoyote ile. Baada ya hapo ndani sasa, kwa kuwa nahitaji kuangalia je, mtu akiweka 5 basi programu yangu iweze kusema kwamba ni mwezi wa 5, akiweka 1 imwambie huu ni mwezi Januari. Ili kuweza kufanikiwa hilo, cha kwanza itabidi kudeclare variable mbili. Variable ya kwanza itakuwa ndo namba ambayo mtu ataingiza kwa ajili ya kudetermine huu ni mwezi gani. Hapa nitasema int month. Kwa hiyo hapo month ndio itakuwa ni variable yangu ambao user nitamwalau aweze kuingiza kwenye kompyuta. Baada ya hapo nitaweka koma, nitadeclare variable nyingine tuseme n. Hii n na declare kwa kusudio moja tu. Hii n ndio itakuwa inamruhusu either mtumiaji azidi kuendelea kuweka thamani mbalimbali za miezi ili kuweza kudetermine ni mwezi gani kulingana na namba atakayokuwa ameweka. Then utafunga semicolon. Baada ya kufunga semicolon, basi hapo utaanza na neno ambalo linaitwa do.
Baada ya kwanza neno lililoandikwa do, utafungua bracket. Utafungua bracket, then unatoka nje ya brackets, brackets zako pale, utaandika neno while, alafu unaweka semicolon, then unaingia humu ndani. Ukishaingia ndani hapa, basi kitu cha kwanza itabidi umuombe mtumiaji aweze kuingiza month ili programu yako iweze kudetermine huu ni mwezi gani. Mimi nitamwambia print f bracket, nitamwambia enter the number to determine month. Baada ya hapo nitafunga semicolon, then nitaandika scan f, na scan f hapa itasaidia basi mtumiaji kuweza kuingiza thamani. Nitafungua double quote kama vile, nitaweka alama ya asilimia, nitaweka d. Ninaweka d kwa sababu nategemea mtumiaji ataingiza namba ambayo ni dict. Kwa nitaweka comma, nitaweka ampersand symbol, then naandika month. Nikishaandika month, then nafunga kwa semicolon. Baada ya hapo, baada ya mtumiaji kuweza kuingiza sasa namba ili kuweza kudetermine mwezi gani, tutatumia switch statement kuweza kudetermine ni mwezi gani huu. Kwa hiyo baadaye nitaandika switch bracket, nitaandika jina la variable yangu ambayo ni month. Baada hapo nafungua. Nikishafungua nitasema case, ikitokea mtu kaingiza moja, basi programu yangu iweze kuprint f kwamba this is January. Baada ya kuandika vile, utashuka chini, utaweka break kwa ajili ya kuterminate programu yako isiendelee kushuka chini. Basi utakopi hiyo statement ya kwanza, utakuwa ndio unaipaste, utakuwa na 2 hapa, tutaita ni February. Namba 3 itakuwa ni March. Namba 4 itakuwa ni April. Namba 5 itakuwa ni May. Juni. July. August. Na mwezi wa mwisho, mwezi wa 12 ambao tunaita ni Disemba. Baada ya kuandika switch statement kama jinsi inavyoonekana, nitaweka default. By default ikitokea mtu ameingiza labda
13, basi programu yako itakuja kuandika kitu utakachokiandika baada ya default. Printf enter the correct value to the correct value between 1 and 12, kwamba mtu aingize thamani iliyo sahihi kati ya 1 mpaka 12. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, utakuja sasa hapa, utatoka nje ya switch block. Utatoka nje ya switch block, utakuja sasa utamwambia mtumiaji kwamba press 1 to continue or any number except 1 to exit. Baada ya kufanya hivyo, utakuja utasema kwamba scanf bracket, utaweka alama asilimia, then d, utaweka end n. Hii ni variable ambayo n ni variable ambayo tayari tumesha declare toka mwanzo kule. Hasa hapa programu yako itafanya hivi. Ukishaingiza mwezi, hii variable yako ukishaingiza thamani itakuja kuwekwa katika switch statement hapa. Ikishawekwa basi switch statement itaangalia, je, alichokiweka au alichoingiza user, je, ni namba 1? Kama ni namba 1, itasema kwamba basi print this is January. Kwa kama ameingiza 1, itaprint kwamba hii ni January. Na ikishamaliza kuprint hii kwamba ni January, itashuka chini, itakutana na neno break, basi haitoendelea kusoma chini. Ikiwa mtu ameingiza 2, basi itaprint this is February, na pia itaterminate kulingana na hii break statement. Kwa kufanya hivyo, ikatokea mtu ameingiza namba ambayo iko out of range, ndio itamwambia kwamba enter the correct value between 1 and 12. Baadaye hapa sasa, kadi atakavyozidi kuingiza thamani zake, ataambiwa kwamba press 1 to continue or any number except 1 to exit. Baada ya hapo, kwenye hii while tunaweka condition kwamba ikiwa sasa baada ya mtu kuingiza thamani ya n, baada ya kuulizwa kwamba press 1 to continue any number except 1 to exit, hapa kwa ndani ya while nitaweka n ni sawasawa na 1. Kwa kama itatokea mtu ameingiza 1, programu yako itaangalia, je, huyu mtumiaji kaingiza ni 1? Kama ameingiza ni 1, basi programu yako itarudi huku mwanzo, itaprint ile neno ambalo limeandikwa enter the number to determine the month. Ikatokea mtu ameingiza labda 2, kwa hiyo itaangalia, je, hii 2 aliyoingiza ni sawa na 1? Kama sio sawa na 1, basi programu yako itasimama na ita exit. Kwa hivyo ndivyo programu hii inavyofanya kazi. Hasa tuirun tuweze kuona matokeo yake inakuwaje. Utabonyeza hii button. Ukishabonyeza button hapa tayari utaangalia hapo umeambiwa enter the number to determine the month. Ikitokea mtu kaandika 5 akabonyeza enter, itamwambia this is May. Itamwambia press 1 to continue or any number except 1 to exit. Mtu akiingiza 1 akabonyeza enter, itamwambia tena enter the number to determine the month. Akiingiza 9 akabonyeza enter, itamwambia this is September. Lakini ikatokea sasa akabonyeza namba 2, ameambiwa press 1 to continue or any number except 1.
to exit, akaingiza 9, ukabonyeza enter, basi programu yako itaishia hapo. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia do while loop kuweza kuandika program ambayo itakuwa inamuomba user kuingiza thamani ama values mbalimbali kulingana na jinsi atakavyokuwa anabonyeza. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike video hii. Pia uweze kusubscribe ili uweze kupata updates za programming na kompyuta kwa ujumla. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri, zidi kufuatilia video zinazofuata. Asanteni.